ni bidhaa ambayo inasifiwa kwa ubora wa hali ya juu ya kiafya. This country will be the first African country to be reliable on its own cooking oil, and again the best cooking oil. Canola ni mafuta yanayotokana na mmea unaokomaa kwa miezi mitatu pekee. Jiunge nasi Ijumaa hii tukufahamishe kuhusu kulima wa mmea wa canola.